Kakati ate omukulu Fresh Kid Uganda tuli ku Uganda Lifestyle kwa tusinzira. Ya wangu dawadi ya mwaji tegede weri ya North Carolina Music Awards ya chamanyi mwana mlezo ya chifunye ya wangu de Big Eye na I mean sorry ya wangu de Wike Bender na wangu la DJ Jasmine ne Fefe Bus ya balide best international video kuve Uganda mukaimbaki kalikimuita bambi. Kakati ngovude kwecho yabade ku stage na agwe chigo bambi yagude chigo na yombesa 14k na mboza 14k oli kuchingwa anti ya chigo fuko ni adazi kusijo performing amo kao ku Freedom City bwado gendo kumaiza nga aiseko bambi kagude chigo chinene nyo ku stage soko mulabe ngagwa Fresh King ya Uganda kawaka. Echo chamu kanyo kusitukao na akube mziki nga jiejo na ajikatiriza bulungi nyo wali na ajikuba na ajikuba na ajikuba na jino ganengo kugwate kwa msa nyusiza elanga yanenyeza nyo mkulu 14k ulo utam protecting nga noza kustage chimara usegera. So that is the case. Yugi Lifestyles kutuli nenga mwana mlezo no uga Kongs okuanga na wadio jina ya you're taking our flag higher and higher and higher. So checho mkulu Fresh Kid ka tukusabia next time ulemate kufuna wazi kustage okulechi ogwe.